Guys, this is DMTV USA na leo tumekamilisha jambo letu na tumepata nafasi nzuri ya kukutana na kiongozi ambaye ni kiongozi wetu ambaye amepita leo, na ni bahati kubwa sisi kama DMTV kukutana naye leo, na tulikuwa kidogo na maswali kwa ajili ya kiongozi, nini amejiandaa vipi kwa Wabondo Photo Off, ana mpango gani, kwa sababu amesema ndani kuna wengine hawakufika, labda watategemea kufuatilia DMTV wasikilize kipi ambacho kiongozi ametuandalia. Karibu. Asante sana. Mimi nafikiri kwamba uchaguzi, kila mtu alijua kwamba siku ya leo ilikuwa ni uchaguzi mkuu kwenye mji wetu wa Fort Worth hapa Texas, na nimeshukuru kwa sababu nimeona wanajamii walitikia wito, wamefika kwa wingi na wamechagua kiongozi ambaye atakaye waongoza kwa muhula wa miaka mitatu. Na kiongozi huyo ni mimi hapa kwa majina ya Balma Mambo, na nimeshukuru kwa sababu wamenipa nafasi ya kuweza kuwaongoza, na vile vile niwahakikishie kwamba nitautumikia kazi bila kujali urafiki wala undugu. Nitatumika kazi kwa haki na amani kwa kila mmoja wetu, maana sisi ni familia. Ndio. Sawa kiongozi, unajua Babondo ni ndugu zetu. Ndio. Sio siri kwamba uongozi uliopita kuna vitu wamepitia ndani. Ndio. Kwa maana wamesongamana na vitu vingi, hasa huku wameenda huku. Vipi umejipanga vipi kukabiliana na hizo changamoto? Kwa sababu nafikiri unajua nini kimetokea, unajua wamepitia vitu gani, vipi umejipanga vipi? Asante sana ndugu mtangazaji wa DMTV. Nafikiri kwamba ni vingi ambavyo najiandaa, lakini kwa Wabondo hapa kupitia mtandao wetu niliongea machache, na hata hapa kwenye ukumbi nimeongea machache pia, lakini ni vingi ambavyo naviona ni changamoto kwenye jamii letu na ninatakiwa nivitatue. Hivyo basi, kufuatana na mmenichagua, mmenipa chance ya kusema kwamba niwasimamie, naweza kusema kwamba nimeshukuru, na chochote kile ambacho mnakiona kwamba kinatufaa sisi jamii hapa, basi mimi nitakisimamia na kukiwezesha. Vile vile na vision kubwa sana na zipo nyingi, nitazileta kwenu na tutajadili ili tuweze kukamilisha lile ambalo na mimi nimeliona kwamba ni changamoto kwetu na tunaweza tukalisolve. Tunashukuru kiongozi. Lakini sasa vipi umejipanga vipi kuhusu vijana? Unajua uongozi uliopita sio kwamba walikuwa wanawaunga sana mkono vijana, ni kama vile walikuwa wanawatupa vijana kinamna fulani. Ndio. Vipi wewe unakuja na kipi kwa ajili ya vijana, ukizingatia kwamba waliokuwa wengi hapa ni vijana? Tuambie kipi ambacho utawaambia vijana wa Photo Off wajipange kwa kipi? Asante sana. Kwanza niseme vijana ndo watu ambao wamenichagua kwa wingi, na niliwasogelea nikawaambia kwamba mimi ni kijana kama nyie, inabidi munichague kwa sababu unajua changamoto za vijana wetu. Mimi kama kijana najua changamoto na niko hapa. Nimeshukuru Mungu mmenichagua na nitatumika na vijana zaidi sana. Hapa Fort Worth tuna changamoto ya leadership. Tukipata kiongozi kama mimi hapa, atakuwa ni mimi. Hata nikisema kwamba mimi mnisaidie, nimeshachoka, nitalazimishwa kukaa pale, na hiyo haiwezekani. Na ndio maana mimi nimekuja ili kuchukua nafasi ya kuweza kuhamasisha vijana wengine wawe na utayari wa kusema kwamba wakiwa ni uchaguzi na wenyewe wawe wagombea. Mimi nimekuja hapa, siko hapa kwa sababu ya kuchukua madaraka, kukaa nao miaka na miaka. Hapana, niko hapa kuhamasisha vijana wengine kwamba sehemu hii na wao wanafaa kuimiliki. Kwa hiyo niko hapa kutumika na vijana wasogelee, nitatumika nao. Hapa tuna timu ya Ladera Boys, Ladera Princess, niko nao na niliwaambia kwamba nitatumika nao.
kwenye changamoto zao na zifahamu, nitatumika nao, nitaambatana na viongozi wao ili kutatua changamoto zao. Sawa viongozi. Kwani mwenzangu ameuliza maswali. Mimi ni mtangazaji kutoka AK Mzalendo TV. Nimefurahi sana kupata nafasi kuongea na wewe siku ya leo. Kwanza nianze na kuuliza hongera sana. Asante sana. Kwa sababu najua si rahisi. Ndio na mtu anapendwa na watu na kuna mwingine anapendwa na watu. Ndio raia imeona ikuchague wewe. Ndio ndio alisema kwamba tuchague kijana, inawezekana yeye akawa mkombozi wetu. Ndio raia imeshazoea uzuri wa Babondo ni kilio tu. Ndio wamejua kwamba Mbondo anafanya kazi. Ndio wewe kama wewe wategemee kingine kipi ili wasegamie pale kwa kilio ndio Mbondo anafanya kazi. Asante sana ndugu mtangazaji wa KTV Mzalendo, na ni furaha yangu kubwa kuona nimekuja nafasi hii. Nilikuwa nikikusikia, nikikufuatilia kwenye video mbalimbali, lakini kuwa na wewe mahali hapa, najua kwamba ujumbe wangu utafikia wabembe wa Bondo popote pale walipo. Na nimeshukuru sana kwa swali lako. Niseme tu kwamba wabembe wa Bondo hapa Fort Worth, na sio tu hapa Fort Worth, ni popote Marekani na Kongo ambapo tumetoka. Niseme kuwa naniona kijana, lakini nina maono zaidi sana. Mimi ni mbeba maono. Siko hapa kwa sababu ya kuzika, maana hiyo swala la kuzika tumeshalimaliza. Siko hapa kwa sababu ya michango ya kuzika, sijui michango ya nini. Niko hapa kuhakikisha kwamba tumepata iombwe ukombozi na maana. Uwe kijana, uwe mzee, uwe mama, tunahitaji sisi wote tutumike pamoja ili kuhakikisha kwamba tumekomboa nchi yetu ya Kongo, sio ubembe, nchi yetu ya Kongo. Ukiniona hapa mimi wote ni ombwe. Mimi hapa ni mkombozi, mbeba maono, na nina vitu vingi sana ambavyo nitaenda kuvifanya. Lakini sitavifanya peke yangu, nitahusisha jamii langu ambalo naliongoza ili tuweze kuwakilisha kile ambacho kinatakiwa kwenye jamii letu. Najua hapa tuko Marekani, lakini nyumbani ni nyumbani. Changamoto za hapa nitatatua, iombea hapa nitatatua, lakini pia tulipotoka nitatatua pia. Na hakutakuwa kwenye uongozi wangu, hakutakuwa wa Marekani au wa ubembe. Tutakuwa sisi wote pamoja, na kutakuwa na kamati ambayo inatuunganisha sisi wote. Kwa hiyo mtegemee kwamba kazi itakuwa kwa sisi wote, kwa kila mmoja wetu. Tutachangia mawazo na tutachangia pia mfuko. Sawa. Umesema kuhusu Iombwe. Na nilivyokuwa ndani nilisema kwamba uko pale kusaidia Babondo. Ndio. Tuliopo hapa na kule nyumbani tulipotoka. Ndio. Tumezoea kuona kwamba tunatuma pesa kwenda Afrika. Lakini hatuna uhakika tunafika kwa mtu ambaye tumemtumia. Sasa wewe una njia gani ambayo Babondo atakaa chini na kusema kwamba tulichokifanya kimefika mahali sahihi na kimefanya kazi tuliyosema ifanyike? Kwa sababu wengi wameshaanza sema kwamba tuko na pigo. Ndio maana mpaka sasa hivi wengine wameshaanza kukataa kutoa pesa za kupeleka Kongo. Wengine wanasema kwamba tuko natapeliwa. Wewe umetuahidi. Na Babondo wakapiga makofi na vigelegele wakashangilia kwamba tumepata mkombozi. Ndio njia zipi utafanya ili Babondo waamini ya kwamba kile wanachokifanya kinafika mahali sahihi hapo Kongo? Asante sana. Niseme kwamba Babondo wazidi kuniamini kwa kila ambacho niliwaahidi na nitatimiza. Mimi ni kijana, lakini na maono zaidi sana kwa ajili ya hapa na kwa ajili ya kule kwetu nyumbani ambapo tumetoka. Sasa najua upigaji pia, tunatuma hela hapa zinaenda kule kusaidia ndugu zetu kule Kongo. Kuna masuala ya upigaji na nini, lakini kwenye uongozi wangu nitahakikisha nina tume yangu mimi mwenyewe, na itanibidi mimi hiyo timu yangu itakuwa timu ambayo ina mchanganyiko waliopo Kongo na waliopo hapa. Itakuwa ni mchanganyiko, itakuwa ni timu moja, maana hapa hakutakuwa na bridge, hakutakuwa na kilalo.
maana sisi ni watu mmoja, na maana ni kitu kimoja. Sitaongea masuala ya Kongo na sitaongea masuala ya hapa, nitaongea masuala ya Mbembe. Kwa hiyo hakuna bridge hapa, nitakuwa na kamati ambayo itaunganisha sisi wote, na hiyo itaniwezesha mimi michango ambayo inafanyika hapa itafika kule kufuatana na timu ambayo nimeiunda mimi, na nina uhakika kwamba sitaishia hapa, nitaingia kwenye series nyingine, ninaingia hadi state. Asante sana, na vitu ambavyo nategemea kuvitapua ni swala la FOWOF na state ya Texas. Tulipokuwa ndani, nilifuata kiongozi ambaye anasimamia Texas. Nilimfuata, swali langu la kwanza nikamuuliza, najua kwamba hapa tuko kwenye uchaguzi na mimi sijajua kwamba nitachaguliwa kuwa kiongozi hapa FOWOF, lakini pamoja na hivyo nataka nijue, nilisikia kwenye masikio yangu kwamba siri hii imefikishwa tena kwenye Texas, lakini nataka nijue hatima siri hii na hatima ya kina mama wa siri hii. Akaniambia kwamba hakuna shida, na ndio maana tumekuja, na ukituona hapa basi ujue kwamba tuko pamoja na FOWOF. Samahani. Hizo swali nilimuuliza kabla sijachaguliwa, na akaniahidi kwamba atatumika na FOWOF na FOWOF ishajirejesha kwake. Hivyo basi nimepata madaraka, sitoishia hapo, nitaenda Texas kujua zaidi hatima ya wana FOWOF na hatima ya kina mama wa FOWOF. Niko tayari kutumika na Texas, lakini nataka nijue umuhimu wa mimi kupeleka siri yangu FOWOF. Lakini cha kwanza najua kwamba umoja ndio unatukusanya sisi wote hapa, na Texas ni umoja wa masiri. Kwa hiyo niko tayari kuungana na umoja, na niko kipaumbele kusema kwamba mtoto wa Mbembe Mbondo yuko na umoja. Kwa hiyo kipaumbele nalenga umoja, ila nataka nijue kwamba Texas ina kinyongo na FOWOF au la. Hiyo tu. Vizuri sana. Jinsi ulivyojieleza na watazamaji wa AK Mzalendo TV hapa wanakusikiliza na najua wanaelewa kile unachokiongea. So ningependa kujua, kwa sababu mpaka sasa hivi haijapita siku wala masaa haijapita kabisa, tuko kama na dakika 30 ndio tunatoka ukumbini, na ndio tunatoka ukumbini, lakini watu wameshaanza kusema ya kwamba watu waliopiga kura zile karatasi ni zaidi sana ya watu waliokuwa ukumbini. Kesi inasemekana kwamba tayari mlikuwa umeshapanga ya kwamba atapita tu. So hizo fununu kama umeshajisikia na kama hujajisikia, na hivi sasa ndo nakuambia, unaweza kaambia jamii nini ile ambayo iko na wasiwasi na uchaguzi wa leo? Asante sana. Naweza nikasema kwamba kwenye uchaguzi kila mtu ana mtazamo wake, na kwenye uchaguzi lazima umoja awe mshindi, na ule ambaye atashinda mwingine ule ambaye ameshindwa atakuwa na la kwake la kuongea. Na kama ameongea kwamba karatasi zimekuwa nyingi kuzidi watu, hiyo mimi si jambo langu, na mimi silijui wala silifahamu. Zinaweza zikawa nyingi kwa upande wangu au zikawa nyingi kwa upande wake. Unajua hizo karatasi zilikuwa nyingi kwa upande gani? Hilo ni swali sasa. Zilikuwa nyingi kwa upande gani? Kwa yule aliyeshinda ndio ilitakiwa ikuwe. Najua watu wote walichagua kufuatana na kazi ambayo nishawatumikia hapa bila malipo. Mimi ni mkaji wa hapa, wamanijua na kutumikia Mbembe Mbondo hapa kwa kila ngazi, na nikaacha mambo mazuri. Sina sifa mbaya kwa kutumikia Mbembe Mbondo hapa, na ndio maana nilichukua nafasi hii bila kutumwa, mimi mwenyewe kusema kwamba
inanibidi sasa nisimamie Babembe Babondo hapa Forof, na ndio hicho ambacho nimekifanya. Na asante sana kwa sababu watu waliniamini. Hawakuniamini kwa sababu niko handsome au mimi ni kijana kama wao, hapana. Waliniamini kupitia kazi ambazo nilizifanya huko nyuma. Sio moja, ni zaidi ya 3. Hivi wewe kama rais na ulikuwa kwenye kamati, ndio ulitumika na kamati iliyopita, ndio nadhani watu wanasema kwamba vijana ni nguvu, vijana ndio nguvu ya taifa. Ndio nguvu. Unahisi sababu ni nini? Miaka 3 lakini hapa kwetu Foto vijana wakusimama. Ile wanasema kwamba kundi la vijana wa Babondo haikusimama. Ilikuwa ikionekana tu labda kuko msiba, vijana njooni, pangeni viti na hivyo. Ndio. Kwenye mula wako tutegemee vijana utakuwepo au tutaendelea vile vile? Asante sana. Najua ni jambo ambalo naligusia mara kwa mara. Vijana ndo nguzo. Vijana ndo Forof ya kesho. Vijana ndo Ubembe wa kesho. Vijana ndo Kongo ya kesho. Tusipoandaa vijana, hatuna Forof ya Wabembe, hatuna Ubembe wa Babembe, na hatuna Kongo ya Wakongomani. Kwa sababu inatakiwa kwamba tuandae vijana, maana hao vijana ndio kesho. Sisi tutakuja kushindwa baada ya miaka kadhaa, tutashindwa, tutaishia njiani. Tusipoandaa vijana kuendeleza lile ambalo sisi tumeliacha, tutafeli. Community mzima itafeli. Hivyo basi, na ndio maana mimi nisimama hapa kama kijana kama wao, ili kuonesha kwamba hili ni jukumu letu. Natakiwa tuwe kwenye mstari wa mbele. Najua message yangu ipo clear na nimeshaiongelea sana. Okay, mimi nadhani social zangu zilikuwa nyingi.